Leo tuangalie kompyuta yangu kwa nini inaonekana imejaa wakati sina vitu. Yaani nikiingia kwenye download sio ni kitu, kwenye sehemu zote sio ni kitu. Lakini kwenye disk C, of course unakusudia disk C. Kwa nini? Kwa sababu inapojaa sana inapelekea kompyuta kuwa mzito. Twende. Kuna sehemu kuu 4 ambazo zinaweza zikasababisha kompyuta yako kuonekana imejaa, hasa disk C. Unaingia kwenye download hamna kitu, document hamna kitu, video hamna kitu, picture, mpaka inafika kipindi unaanza kufutafuta vitu ambavyo vyenye thamani kutoka kwenye folder la download. Kumbe alihusiki. Ukiangalia download yote kama utakusanya utakuta imepata GB 1. Hata kama utavikusanya vyote havivuki GB 2. Lakini kompyuta kama hii GB 118 sasa hivi inaonekana GB 40 peke yake imebaki. Kwa nini? Wakati Windows inachukua GB 25. Zingine zimeenda wapi? Njoo tuone. Mwingine ataniambia lakini si una program haiwezi kachukua GB zote hizo ndani ya sekunde 2. Fuatilia mpaka mwisho. Okay, mimi nafanya nini hapa? Kitu cha mwanzo angalia kuna folder inaitwa temp. Temp nini? Andika hapa asilimia temp asilimia tena kisha bonyeza okay. Atakufungulia haya mafolder. Haya mafolder yote haya yanaitwa temporary files. Hayahitajiki. Yaani yanahitajika afutwe. Mwingine ananiambia sasa kompyuta itopata tatizo. Hapo kwa fundi usijali. Masomo ya ufundi kama unataka kujifunza kutengeneza kompyuta, jaza form, chagua ufundi. Kuna software na hardware. Software maana yake kushusha Windows. Mambo kama haya, mafolder kama haya yanafanya kazi gani? Ama hardware ni kuifungua kompyuta yote. Okay. Tukisema tuangalie ukubwa wake. Right click, mwambie properties. Atakwambia hayo mafaili yamechukua ukubwa kiasi gani, unaona? Kwa mimi hapa sijatumia sana, ina MB 500. Kuna mwingine anatumia haya miaka na miaka hajayafuta. Unaweza kukuta kuna GB 3 iko ndani huko. Futa ya mafaili yote. Kwa nini? Kwa sababu haya mafaili kikawaida yanafunguliwa na program wakati zinafanya kazi, lakini inahitajika baada ya program kumaliza kazi kuyafunga, ila program nyingi hayazifungi au hayafuti haya mafaili. Kwa futa mwenyewe. Control D ni shortcut ya kufuta. Kwa ni sehemu mwanzo ni kutazama temp. Akikwambia kuna baadhi imekataa, mwambie weka tiki hapa, mwambie skip. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya program unazitumia kama tumesema haya mafaili ni kama tulivyosema haya mafaili ni ya program ambazo zinafanya kazi. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa na record, kuna hii program inatokea record ndio inafanya kazi, ananiambia imefunguliwa. Na program inapofunguliwa huwezi kufuta chochote ndani ya folder lake. Kwa skip. Kwa mfano katika program kuna kitu kinaitwa auto save. Unajua auto save ina save wapi? Program nyingi zina save auto save katika folder hili. Kwa hata hii record amenifungulia hapa ili kama itatokea bahati mbaya imecrash, nikija hapa nitakuta nilichokuwa na record kiko hapo. Umeona? Chukua hiyo moja tia mfukoni. Tuendelee. Kwa sehemu ya mwanzo ni temp. Sehemu ya pili ni nini? Sehemu ya pili lazima uje kwenye recycle bin, futa. Kwa sehemu ya pili recycle bin, futa na yenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu recycle bin kila faili unapolifuta kwenye folder kwenye kompyuta yako linaingizwa kwenye recycle bin. Unaweza kukuta miaka na miaka unafuta data ziko huko wewe hujui, zifute zote. Utakuta space imezidi. Sehemu ya tatu ni temporary files. Kama unavyoona kwenye simu kuna junk files, kwenye kompyuta pia kuna junk file, mafaili ambayo yanaachwa. Yaani mafaili ambayo yamebaki kutoka na processes zinazoendelea kwenye kompyuta. Kwa mfano, mafaili makubwa ambayo sisi tunakusudia hapa na baki ni mafaili ya kompyuta yako. Kila baada ya muda inakwambia ukijiunga na net inakwambia sio update, restart kwa update. Ushakuona jambo hilo? Hivi mjiuliza ile update ikishatimia lile file.exe linaenda wapi? Liko ndani ya kompyuta. Kwa mafaili yote ya Windows update, zile Windows update zote unazozi update bado yanahifadhiwa ndani ya kompyuta yako hata kama baada ya kumaliza nini? Kazi yake. Kwa lazima ufute, na hali pia anachukua space. Unaweza kukuta GB 5 hata GB 10 kwa sababu tangu walipoanza kufanya update leo ni siku ngapi? Kuna miaka wewe hujafanya hilo jambo. Njoo tufute. Tunafanyaje? Bonyeza win key plus R, maana yake fungua run. Hii inaitwa run. Kama uelewi iko wapi, right click hapa. Mwambie nataka run. Upo mwingine hata nitafuta. Andika hapa clean ngr, yani manager. Bonyeza okay. Atafungua hii sehemu. Hii nini? Hii ni kidude ambacho kinakuruhusu kufanya clean au kusafisha diski, kuondosha mafaili ambayo hayahitajiki kwenye diski fulani. Kwa chagua diski unayotaka. Si hapa of course nakusudia diski C ambayo ndio ina operating system. Mwambie okay. Atakufungulia hiki kidude. Hapa mwambie afute mafaili ambayo wewe unayahitaji. Kuna temporary internet files, umeona mpaka internet yenyewe pia imechukua GB, imechukua MB 3. Hapa hujamaliza. Mwambie clean up system files. Atakufungulia tena. Kwa nini? Nataka tuangalie pia na mafaili ya system. Katika system files utakuta mafaili yamezidi kwa sababu kule ndipo anapokaa mafaili ya Windows update na vitu mbalimbali. Wewe hapa select mafaili ambayo unahitaji. Upo, ukishamaliza mwambie okay. Mwambie okay.
Anakuuliza nini? Anasema maana yake hivi vitu ambavyo umeviselect hapa, ulivyoviwekea tiki vitafutwa hivi. Kwa hapa pia mpaka kuna Microsoft Defender, antivirus pia data zake zitafutwa. Chochote ambacho unataka wewe hapo wakifutwe, mafaili yote ambayo unaona yamechukua space kubwa futa hapa, hayana kazi yote. Kwa nitafuta tu thumbnail, pia thumbnail inakuwa kubwa, ni vile vipicha ambavyo vinawakilisha program zako au mafaili yako kwenye kompyuta. Mwambie okay. Atafuta hayo ambayo umeselect. Kama una muda mrefu hujatembelea hii sehemu utakuta una GB na GB. Tumaliza eti. Mtu fulani kafungua diski si anaona iko vile vile, sasa iko vile vile bwana. Tunapoteza muda. Njoo nikupe sehemu ya mwisho ambayo inachukua space. Sehemu ya mwisho ambayo inachukua space kubwa kikawaida ni system restore. Ndio nini? Tumesoma kuna kitu kinaitwa system restore. System restore ni pale unapoiseti kompyuta. Ni mfano mimi nimeshusha Windows hivi sasa. Kompyuta yangu sasa hivi iko sawa. Sio nimeshusha Windows hivi sasa. Ni mfano sasa hivi nasema hii kompyuta sasa hivi iko vizuri. Nataka baadaye kama itatokea tatizo lolote niirejeshe siku ya leo. Hapa nitatengeneza kitu kinaitwa system restore. Upo ili nitengeneze system restore maana yake nitaweka system restore point. Tutaangalia tumeshasoma hilo somo, tazama hiyo video hapo hiyo. Sasa system restore point nini nafanya? Unapotengeneza ni kwamba unatengeneza backup ya mafaili yako yote ambayo unaweka ndani ya kompyuta. Kila unapoweka faili jipya kule naye anakuwekea backup yake. Na of course hapa tunakusudia programs. Maana yake unaposhusha program na unaweza kuchagua wewe mwenyewe, unaweza kumwambia ni save na mafaili yangu. Kwa maana hata faili ukilifuta, kuna siku tuliona check ya kurejesha mafaili ambayo yamefutwa hata kwenye recycle bin. Basi haja kutafuta program yote. Tazama somo hili hapo, kajifunze. Pale tunatumia nini? Tunatumia system restore kwa sababu mafaili yote yalikuwa yanaikwa backup. Ndio nini? Maana yake hivi, ukishusha program ya GB moja kwenye diski C inaingia GB moja na program hiyo ya GB moja inasaviwa kwenye system restore. Kwa maana inahesabika umeshusha program ya GB ngapi? GB 2. Sio, umeelewa? Iko hivyo. Na system restore ina save kutokana na wewe kila unapozidi kufanya nini? Kushusha program ndani ya kompyuta yako. Njoo tuangalie system restore iko wapi na je itatupunguzia kitu. Mimi nitafungua my computer. Right click hapa. Angalia sio kwenye disk, maana mwingine ukimwambia right click hapa yeye atakuulika, ataenda ku right click juu. Right click, mwambie properties. Njoo hapa mwambie system protection. Utakuta kwa kuwekea hapa system protection. Njoo mwambie configure. Ukikuta iko on, ingia configure. Kama utakuta iko off, achana nayo, maana yake huna haja kuset. Huna haja kufuta kitu hapa. Mwambie configure. Hapo utakuta anakuhesabia kwanza diski ambazo zimechaguliwa, GB ambazo zimechaguliwa kuhifadhia backup ni ngapi? Anakuambia ni GB 10. Angalia kwa mfano hapa mimi imeandikwa GB 10, nimezisave kwa ajili tu ya backup ya mafaili. Kwa hiyo kumbe una kipindi kuna diski huku mimi GB 10 sizioni, kumbe zimekuja huku mimi sina habari. Upo muda mwingine program unaposhusha driver wanatengeneza hii automatically bila wewe kukuambia. Wewe hujui. Au wanaweza kukuambia tunafunga system restore lakini wewe leo ndio nini? Unaambia wanajifanyia tu wanachokitaka bwana. Baadaye unakuja kulia kompyuta yangu imejaa sijui nini, kumbe nzio alikuwa amefungua system restore GB 50 na NK utaki kuitembelea utajua mwenyewe. Hii NK ni channel ya masomo ya kompyuta. Okay, hata tuendelee kabla sijaanza kuingiza nini mambo yao. Hapa ananiambia nini? Angalia hapa kuna GB 10 imewekwa backup kwa ajili ya kuhifadhia data ambazo mimi nazishusha ndani program mbalimbali. Lakini pamoja na hivyo hapa ananiambia mpaka hivi sasa nimetumia GB ngapi? Ananiambia kuna GB 6 zimetumika. Wow. Yaani maana yake hapa katika GB 41 kama nitafuta nitapata hata GB itashuka chini. Itazidi maana yake itakuwa kama GB 47 hivi. 46 kiuchache. Kwa maana nataka nifanyaje? Futa madam kompyuta haina tatizo, futa sasa hivi. Pap. Continue. Atafuta sasa hivi iko 0. Ndio tufungue my computer. Utakuta GB imezidi, umeona imekuwa GB 48 kutoka 41. GB 6 zimezidi ndani ya sekunde. Na hiyo ni kutokana na imetumika kiasi gani. Hii ni K. Tunalenga wewe uwe more than professional. Kompyuta inakupiga chenga. Chini ya kila video utakuta kuna fomu yetu hapa. Ibonyeze. Njoo kuchagua kozi ambazo unazihitaji. Kuna programming, kuna production, kuna masomo ya ICDL, maana yake Word, Basic, sijui PowerPoint na vitu mbalimbali. Umeona wewe nikiacha kuweka tiki tu nataka Photoshop, maana yake unajifunza designing. Katika somo lililopita tulijifunza namna gani una design kwa kupitia AI. Tazama somo hili hapa. Asanteni.